Ndĩrokaga wĩ mwega mũrori wa Eko TV kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngatho ciakwa cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitana nani oro rĩngĩ thĩinĩ wa kabirũ na ũmũthĩ ndĩrenda gũtwara icera tumia Nairobi tũthiĩ mwena wa Kajiado kaũntĩ ya Kajiado tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ngong na kũu Ngong nĩ tũgũkora mũthuri ũmwe ũkoragwo wĩhithĩte kũu ndendaga kumwo mũno no andũ aingĩ nĩ makĩmũĩ na makĩria arutwo aingĩ nĩ mamũĩ na tũkũhũthĩra lugha ya Gĩthweri tondũ we etaga guru ustadh wala bin wala mwalimu wa walimu no wandĩkĩte mabuku maya mothe ũrona haha metha-inĩ guru niambie salamu alaikum bwana alaikum salam ndugu yangu mzima ni salama salimini sina neno siku nyingi bwana sana nyingi lakini mungu ametujalia tumeonana tena kweli nashukuru sana ni furaha yangu sana ni moja wapo ya mahojiano ambayo yamekuwa ni ndoto yangu ya hivi karibuni katika siku za hivi majuzi unajua ndiyo. Kwenye runinga wanasema siku za hivi karibuni na zimepita sasa nikasema kwamba nifike nikutafute ndio baba hapa tuko wapi mwanzo hapa mali tulipo tushapita Ngong tumepita Ngong sasa sehemu hii inaitwa Matasia Matasia ni zamani kulikuwa na hapa Matasia na Lower Matasia na barabara ndio ilikuwa kigawanya ukiwa upande ule upande wa mlima ni hapa Matasia. Ukiwa upande huu nilipo ni Lower Matasia. Lakini siku hizi ni Matasia. Yote ni Matasia. Yote ni Matasia. Lakini maskani yenyewe ni Wasta Villa. Wasta Villa. Wasta Villa. Kwenye kasri mufti. Bwana niulize unajua watu wengi wanasoma tu kwenye barabara wakiwa barabarani wanasoma Beit al-Ajab. Maana yake nini? Maana yake jumba lako pale nje limeandikwa Beit al-Ajab maana yake ni jumba la ajabu. Na asili ya jina hilo ni Zanzibar. Endapo Mwenyezi Mungu akujalie uende Zanzibar, jumba zuri la kuvutia sana la kale kabisa linaitwa Beit al-Ajab. Yaani jumba la ajabu. Sasa juzi tu nilipotoka Zanzibar nilipoulizia kwa nini jumba likaitwa Beit al-Ajab? Limeitwa jumba la ajabu sababu jumba hilo lilijengwa zamani sana. Lakini sasa wakati wa mapambano kati ya Waingereza na Waarabu walipokuwa kipambana katika kuleta mapinduzi Waingereza walilipua bomu hilo jumba wakifikiria kwamba ni njia ya kuwatoa Waarabu jumba hilo halikulipuka wala halikutoa hata ufa hakuna kilichoharibika na alama zenyewe zipo alama zenyewe ya sehemu zilizolipuliwa ipo na ndio watalii ni kivutio kizuri sana wakakaa wakasema Beit al-Ajab hili ni jumba la ajabu ndilo hili hapa ndio hili lakini hili linaitwa Wasta hapa ni kasri tuko kwenye kasri ya Wasta tuko kwenye kasri kasri ni jumba kubwa la kifalme lakini makao yetu huitwa Wasta hata neno Wasta ni neno la Kiswahili inamaanisha nini Wasta Wasta Arabu Wasta ni mtu wa kawaida mtu wa kati mtu wa stani mtu asiyependelea upande wowote mtu asiyebagua dini, asiyebagua kabila, asiyebagua rangi, asiyebagua cheo, asiyebagua lugha ndiye anaitwa Wasta. Nenda kaangalie kwenye kamusi. Wasta ni mtu ambaye hana ubaguzi wa aina yote. Na hizo ndizo sifa zangu. Tangu nikiwa mtoto mdogo. Bwana haja gani nikatafuta kamusi na hapa ninayo kamusi inayotembea. Ili kudhibitisha kwa sababu isibati ni muhimu. Guru maneno. Maneno hayo. Guru, nipe habari ndugu yangu. Nashukuru sana kwa sababu ya kukubali mwaliko wangu na ama niseme kwamba nashukuru kwa sababu ya kunipokea nilipokuja kutoa maombi kwamba niweze kuwa na mazungumzo na wewe. Karibu sana. Hivi vitabu vyote ulivyoandika mwanzo vitabu vya hizi ni riwaya zote ama kuna tamthilia? Ni riwaya. Mbona mtindo wako ni wa riwaya? Tena ni kiasi kidogo sana. Vitabu vyenyewe ni vingi sikuweza kuvileta hapa vyote. Umeandika vitabu vingapi? Vya riwaya ni zaidi ya 23. 23? 23. Anwani tofauti. Hapo mahali ulipochukua hapo bado hata zawadi ya sanda iko hapo. Kweli. Hapa kuna uongo wa ukweli. Uongo wa ukweli. Kinamaanisha nini? Kinahusu nini? Uongo wa ukweli. Katika maisha yetu tunavyoishi kuna watu wengine wanatumia uongo wakalazimisha uongo ama wakafanya uongo kuwa ukweli. Na kuna wengine utawaambia ukweli na ukweli wakabadilisha kuwa uongo. Kitabu kizuri sana pamoja na wembamba wake. Katika kitabu hiki kuna mwalimu mkuu aliyemchukia mwalimu wa kawaida kwa sababu mwalimu huyo alipendwa na wanafunzi akambandikia mambo ya uongo lakini uongo uliokuwa na ukweli
aliandika kwamba mwalimu huyo, mwalimu ambaye anaitwa mwalimu nani, alikuja shuleni jana akiwa amelewa. Sasa habari hizi mwalimu mkuu alilazimisha kwamba apeleke kwa mkurugenzi wa shule, kwamba mwalimu nani alikuja amelewa. Mwalimu nani akambembeleza, akamwambia usipeleke habari zangu za ulevi kwa mkurugenzi, nitafutwa kazi. Akamwambia bwana we, lakini ulikuja shuleni umelewa. Anambia hata kama nililewa, lakini heshima ya kazi, ukipeleka kule nitamwaga unga. Mwalimu mkuu alipopeleka habari hizo, mwalimu nani alipoitwa aliambiwa, nimeambiwa ulikuja shuleni umelewa, lakini kwa sababu unafanya kazi vizuri na watoto wanakupenda na unafanya kazi kwa bidii, ulevi wako si kitu. Na kuomba tu kitu kimoja, usije tena hata sasa usije shuleni ukiwa umelewa. Kwa hivyo hapo pia tunaona kwamba ubora wa kazi ndio inaweza kumwokoa mtu kazini. Na hilo ni fundisho kwa yeyote na watazamaji, kuwa bora, fanya kazi vizuri, ili kwamba hata ukipatikana na itilafu na kasoro, ubora wako na umuhimu wako kazini utapotea, utakuokoa. Sasa baada ya wiki mbili, mwalimu nani ndiye alikuwa mwalimu wa zamu, naye akaandika kila kitu kiliendelea vizuri. Akasema lakini mwalimu mkuu ndiye aliyekuja shuleni jana bila kulewa. Mwalimu mkuu alikuja shuleni jana bila kufanya nini? Bila kulewa. Bila kulewa. Mwalimu mkuu akasema sasa mbona umeandika nilikuja bila kulewa? Akasema mwalimu wangu, kwa kusema kweli ulilewa? Sikulewa. Sasa ndio nimeandika. Sema kuna haja gani kuandika? Lakini habari hizi zilipofika kwa mkurugenzi, mkurugenzi alitafsiri vipi? Kwamba kila siku mwalimu mkuu anakuja shuleni akiwa amelewa. Ila jana tu ndiye akuwa amelewa. Alifutwa kazi pale papo hapo. Uongo wa kweli. Maneno hayo. Tumgidie bwege. Tumgidie bwege. Nakipenda sana. Tusitafsiri wema wa watu vibaya. Bwege mwanzo? Bwege manake mpumbavu, mjinga. Lakini tulie naye hapo si bwege, ni mwerevu. Wakamdhania bwege. Wale ndio walimdhania bwege, kumbe si bwege. Vile alivyokuwa mwema na ukarimu mwingi, anawanunulia vinywaji pamoja na vitafuno. Sasa wakawa wanakuja tu wanakuja mpaka wakati yule aliyedhaniwa bwege akawaachia madeni yote, wakabaki pale. Walivuliwa kila kitu. Ndipo alipogundua kwamba na wachonge viazi. Wakajua kwamba kumbe bwege naye ushtuka. Mwanzo katika hii anwani ya uongo ukweli, kuna kitu nimesahau hapa kuuliza. Ndiyo. Ndeda. Kumaanisha nini? Ndeda ndio jina ambalo mama aliniita na jina la nyumbani katika jamii yetu. Na maana ya ndeda ni uchungu. Kama ningalikuwa jamii ya Wakikuyu ningeitwa Ruo. Ruo. Eh, ningeitwa Ruo. Utanisamehe tu kwa kujua lugha nyingi. Inaruhusiwa. Hivyo hivyo. Ningeitwa Ruo. Ndeda ndio jina lenyewe. Alafu Wala ni jina la baba na mimi ni Wala baada ya kusilimu. Kwa hivyo Wala bin Wala Ndeda. Ndiyo mbwa wa majini. Mbwa wa majini. Hadithi sana. Huyo ni mbwa aliyekuwa anatembea juu ya maji. Lakini ni hadithi inayotufundisha kwamba chochote unachofanya katika maisha, fanya kwa manufaa yako, kwa faida yako, kwa raha yako, si kumfurahisha mtu mwingine. Kwa sababu mtu mwingine hawezi kufurahia kazi yako nzuri. Hapa jamaa moja bwana Totole alikuwa na mbwa aliyekuwa na sifa ya kutembea juu ya maji. Kwa hivyo alimtumia kuua ndege wanaoitwa bata maji. Akiua anatuma mbwa wanaenda wanachukua. Sasa watu wakaanza kufikiria Totole labda anauza dawa za kulevya, labda ni mwizi, manake alianza kutajirika. Mpaka ilibidi achukue rafiki zake, aende nao, awaonyeshe kwamba mimi pesa zangu ninazipata kutokana na kuwinda bata na mbwa wangu anatembea majini ananiletea hawa ndege. Mbwa wa kawaida tu. Sasa alipoenda nao, kila mmoja alipatiwa bata moja. Walipokuwa kirudi Totole akawauliza wenzake, ndugu wapenzi, katika safari yetu hii na kila mmoja mnarudi na nyama, mmeona kitu gani cha ajabu kutokana na kitendo na uwindaji wetu wa leo? Unajua alimwambia nini? Tumeona jinsi mbwa wako alivyojinga sana. Mbwa anayetembea juu ya maji bila kuzama. Mbwa ovyo kabisa. Kumbe ndio zilikuwa sifa za huyo mbwa. Na hata hawakumshukuru kwa kuwapatia hivyo vitu. Hawana shukrani. Hakuna shukrani. Na ni tabia za watu wengi. Ndivyo mambo yalivyo. Ndivyo mambo yalivyo. Uongo wa ukweli, kifo cha wema. Mwanzo kifo cha wema. Kifo cha wema.
Hapo kuna bwana aliyetumia shilingi 1060 kununua kifo chake mwenyewe. Na akafa. Mbona siku ile kivipi? Uwezi kuelewa mpaka umesoma, mm-hmm. na nisingependa uelewe bila kusoma. Mhm. Huyu bwana alikuwa na rafiki zake watatu. Rafiki zake watatu. Ambao wote walikuwa wanakuja wanamtembelea, na bwana mwenyewe alikuwa na bidii, alikuwa mfanya biashara ana hela, mpaka akafikiri hawa rafiki zangu mbona hata wasiniombe mkopo ili nao waanzishe mradi wa aina fulani. Hakutaka waambie niwapatie mkopo. Unajua ukimwambia mtu atafikiri una hela nyingi, sasa udagawa. Mpaka ilifikia wakati rafiki zake waliposema basi utukopeshe, akawakopesha shilingi 1060 kwamba waende kuanzisha biashara. Badala ya kuanzisha biashara, hawa jamaa walienda wakachezea hizo fedha, wakazimaliza zikaisha, wakaingia kwenye karaha, wakaanza kufikiria, ji yule rafiki yetu tutamlipa nini? Maanake hizi hela zilikuwa ni deni, na tutamwambiaje kwamba tumechezea hizi fedha? Wakafanya njama ya kumuua ili asitokee mtu atakayewadai, na walikuja usiku nyumbani kwake, wakamdunga dunga visu kwa kusema wakamaliza. Wakamaliza. Lakini sasa baadaye walipotoroka tena, waliposikia habari za kifo cha huyu, wakajifanya wanajua, wamesikia habari lakini wao ndio walimuua. Walipokuja kumuona ndani ya mochari, baada ya siku nne damu zikaanza kuvuja tena. Mpaka watu wa mochari wakaanza kushuku. Jamaa wakatoka. Mabwana ndio wao. Sasa siku ya mazishi hapa hapa Lang'ata, kwenye makaburi, jamaa alikuja dakika za mwisho kwamba lazima watu watasema mbona rafiki zake hawapo, na huyu jamaa aliuawa na wauaji hatujawajua. Walipokuja kuangalia kwenye jeneza, baada ya wiki mbili damu ikaanza kuvuja tena. Watu wakasema ninyi kuna kitu mnachojua. Wagagagigigogo na Wambulu. Ilibidi wakasema jamani, sisi ndio tulimuua rafiki yetu ili asitokee mtu akutudai. Sasa ndio kifo cha wema. Kumbe kwa upande mmoja, ndugu yangu Kimani, kumbe wema huua. Unaweza kuwa na roho safi, unawatendea watu wema, wema wako ndio unakuja kukuua. Sasa tufanyeje? Tusitende wema? Kifo cha wema. Maneno. Mitego ya wenda wazimu. Mm-hmm. Jinsi tamaa. Tamaa ya mwanadamu ndio inayomuingiza mtu katika mtego wa kutaka hiki, kutaka pale, kutaka kile, mpaka unafikia wakati ambapo unajikuta kwamba akili zinabadilika, zinakuwa kama za mwenda wazimu kwa sababu ya kutamani na kutaka. Nao Waswahili wao wanasema, sijui ni Waswahili gani hao, maanake sikupatana na wao, lakini nasikia wao labda ni wewe, maanake wewe pia Mswahili, nasikia walisema kwamba utu wa mtu ndio hutokana na uchu wa kitu. Ndio. Kuna ukweli hapo. Utu wa mtu hutokana na uchu wa kitu. Uchu ukizidi utu hupotea. Na utu ukipotea, binadamu anabaki na kutu. Na kutu ni kitu ambacho kikishika chuma, chuma huoza. Kwa hivyo kichwa kitakuwa kimeharibika. Kwa hivyo ndio sasa mitego ikaingia. Watu wakageuka kwa wenda wazimu. Lakini muhimu zaidi katika kitabu hiki ni kwamba kuna wenda wazimu wa aina mbili. Mwenda wazimu mwenye akili timamu na mwenda wazimu mwenye akili pungwani. Ni hatari zaidi kukutana na mwenda wazimu mwenye akili timamu. Na guru niulize, kuna tofauti gani kati ya akili pungwani na akili tahira? Huyo huyo ndiye akili tahira, ndiye akili pungwani. Lakini mwenye akili timamu anaitwa akili razini. Akili razini. Razini. Nipo wapi? Mtajiju. Utajua kwamba unajua. Moto wa maisha. Moto wa maisha. Tukimalizia na utangulizi, kisha sasa tuzame. Moto wa maisha ni hadithi ambayo inaonyesha mwendo wa binti moja aliyekuwa akisoma kidato cha pili, lakini akaja akakutana na matatizo katika maisha. Matatizo haya yalimwandama mpaka shuleni, mpaka katika maisha yake yote, mpaka akamharibia masomo. Na yeyote aliyetarajia angeweza kumsaidia, kuanzia mzazi, walimu, jumuiya, viongozi, hakuna hata mtu aliyeweza kumsaidia, mpaka ikabidi alipize kisasi mwenyewe. Na kweli alilipiza kisasi, ilibidi auwe watu. Baada ya kuua watu, akajiua mwenyewe. Kicheko cha maiti. Kicheko cha maiti. Hapa kuna maiti wawili. Maiti moja ameshaingia ndani ya kaburi. Akaja maiti wa pili naye akatumbukia kaburini. Alipotumbukia kaburini maiti wa pili, akagundua kwamba kuna maiti ambayo yumo ndani ya kaburi. Akashtuka akasema, "Ala,
Kumbe kuna maiti ndani. Alipotaka kutoka ndani ya kaburi, akaanguka tena. Yule maiti wa kwanza akamwambia, Bwana, uwezi kutoka ndani ya kaburi. Kwa sababu hata mimi nimejaribu kutoka, nimeshindwa. Na kila unapoanguka unaniumiza. Afadhali tukae tu tungojee kuja kuzikwa. Tutulie tu. Sasa maiti wawili wakabaki wanachekana ndani ya kaburi. Hivyo ndivyo tulivyo katika maisha yetu. Dunia tunayoishi ni kaburi. Na sisi sote ni maiti. Nani atakayemsaidia mwenzake? Hamna. Maneno hayo. Tukihitimisha guru, kuna kitanzi cha utandawazi. Huyo ni kijana ambaye alikataa mtihani aliyofanywa kupitia mitandao, akaamua kujinyonga. Ndio maana ndio hivi mitandao yote hii. Wazazi wake walifanya njama, akaibiwa mtihani kupitia kwenye mitandao. Sasa ndio akajitia kitanzi. Alitaka atumie akili zake mwenyewe. Akasema sijiungi na chuo kikuu kutokana na matokeo ambayo si ubongo wangu na si akili yangu. Vijana mnaosoma, someni mpite kwa kutokana na akili zenu wenyewe. Kuna kingine kinaitwa si mtu lakini tutarajia baada ya muda mfupi. Sawa sawa. Usikae mbali mtazamaji wa Gikuyu TV. Leo tunaye ustadh guru. Nisianze na ustadh. Nianze na guru. Vyovyote. Guru, ustadh, wala bin wala katika kasri la wasta. Usiende mbali, tunarejea baada ya muda mfupi.